Aya. Najua kwamba hawa si bobasi peke yao. Kuna abagetutu, abanyaribari, abamachoge, abanchari, abagirango, vachirega higa. Talibo? I want baba nichukue nafasi hii nishukuru sana kwa sababu ya wewe kuja kusherekea pamoja nami katika pathway yangu. Wewe mheshimiwa Kalonso ameruka kutoka kule Ukambani akafika hapa. Akafuatana na dada yangu gavana wa Vinya wa Denti wa Machakos. Yuko hapa atasalimia nyinyi. Mama wa nguvu sana. Amefuatana na senator wa Machakos mheshimiwa Wambua. Kitu wamefuatana na mtu ambaye tulikuwa tunaitana mono kule bungeni mheshimiwa huyu mule atasalimia ninyi baadaye mheshimiwa asante alikuwa ananiita mono ndio ndugu yangu kutoka Busia gavana wa Busia yuko pamoja na sisi hapa asante karibu sana mheshimiwa Ndai karibuni kuna wenzetu wametoka kule Washinigishu Mzee Kemboi, karibuni sana. Najua hapa tuko na viongozi ma president wa boda boda. Wa Migori, Omabei, Kisumu na Siaya. Wako hapa. Na Kisi. Vile vile, tulikuwa na leaders wa majority. Wa county sita, zote. Wako hapa. Nataka nishukuru, niseme kwamba nimeshukuru sana. Mimi leo hii ni siku yangu ya sherehe. Na mimi nataka niulize nyinyi nyote. Tukaribishe wageni, watuongeleshe ama vipi? Siku ya yako ya harusi, kuna unaongea kweli? Mimi nataka ninyamaze. Na nataka niulize kwamba wale wenzetu wote wako kule nje ambao wako na nia nyingine yoyote tunawakaribisha tuongee pamoja tuijenge Kisii County na tuijenge nchi yetu. Kwa hivyo wale ndugu zetu wote dada zetu tunataka tuwakaribishe tuongee tupate mahali kuna shida tupeleke Kisii County vile vile nchi yetu mbele. Kitu moja peke yake. Mimi kama gavana wenu ndio mimi si mweupe kama pamba. Mimi si malaika, lakini ufisadi. Mimi nimeona ufisadi ukitembea uji mbele yangu. I've seen corruption naked, walking in front of me. I will not entertain wizi une. Mimi kama nimechaguliwa kama kiongozi, kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwa sababu wale wanilipigia, wengi ni maskini. Na kazi yangu lazima niifanye kuhakikisha kwamba wananchi watukufu wa Kisii na nchi yetu wameona kanani ambao tulikuwa tumeimba kwa siku nyingi. Kwa hivyo mniwie radhi. Mtu yoyote anadhania kwamba mimi hata nisimulichisha nipate kuiba mali ya umma nimpe. Nasema ngo. Afadhali mimi mnanilipo mshahara. Nyinyi hakuna mtu analipo nyinyi mshahara. Ni nani atalipo nyinyi mshahara kama tutaiba mali yenu? Nimesema wale ambao ndugu zetu ambao walikuwa na pending bills katika akaunti yetu, mimi nitalipa ninyi wale ambao mlifanya kazi. Lakini waliofanya kazi ewa ndugu zangu, siazipeana pesa. Nataka niulize ndugu zetu wa Kenya kwanza. Ndio nyinyi mko mamlakani. Tafadhali msitumie mamlaka vibaya. Msitumie polisi vibaya. Hawa polisi ni ndugu zetu. Kisii imegeuka kuwa kama kule Hamas inapigana na Israel. Wananchi wanauliwa kiolela kwa sababu wana uhusiano karibu na Simba.
Vijana wawili wamewawa, kijana mmoja wa hapa Emenua aliwawa, tulizika yeye juzi. Eti dhambi aliyofanya ni kuvalia t-shirt ya Simbarati. Mwingine akawawa hapa juzi town, askari wanajua anachinjwa kama ng'ombe. Eti kwa sababu yeye yuko karibu na Simba. Oh, Simba ametoa vijana Nairobi. Mimi sijatoa kijana Nairobi. Haa, vijana ni wenu, mnawajua. Naomba tafadhali mtupe muda tufanyie wananchi. Kama mnanitaka katika UDA, kama mnataka katika Kenya Kwanza, si mtongoze mimi. Baada ya kutongoza nitawaambia mimi ni vice chairman wa chama cha ODM. Period. Maisha ni ngumu. Si hapa Kisii peke yake. Ukienda hata kule Lift Valley ambapo mahali rais anatoka, maisha ni ngumu. Shilingi iko 160 kwa dola. Ukiingia ukienda Ukambani, maisha ngumu. Pwani, maisha ngumu. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, wewe mheshimiwa William Ruto, shukisha tax chini. Hawa watu ndiposa wafanye biashara, wapate pesa waweke mfukoni. Mimi nataka niape leo, nitakuwa mwaminifu kwa chama changu cha ODM na wenzetu wa Azimio kwa kufa na kupona. Muko tayari? Hebu nione muko tayari ndugu zangu na dada zangu. Asante, wacha nichukue nafasi hii nimlete baba ndiposa lete waheshimiwa wote, kuanzia mheshimiwa Kalonzo, vile vile magavana waongee na wabunge wetu waongee. Kwa heshima kubwa niko nadhani mziki iwekwe ndiposa baba asimame. Haya baba, huyo akuje asalimie. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Tigatorangere. Mtuarwara tigatorangere. Mtuarwara tigatorangere. Ki tigatorangere. Mtuarwara. Mmoja mtuarwara. Mtuarwara. Hey, tigatorangere. Mtuarwara. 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 Hey,